Hello guys, welcome back to my YouTube channel. In case you're new here, my name is JudeMagambo. I'm ukipenda niche Manzi wa Meru. As you can see, I'm the one and only Mombasa. The reason I'm Niju nimeona vitu online sijui ame Tatooes na Goddy HUNCH kwa nini yake. So nimebidi nimemtafuta. Though kuna bodyguards huko nyuma ikisa anza kunipiga hapa. So gani kwa hapa tuongee kidogo tuambie kwa nini amepanga kutatoo hii jina tunaona hapa Goddy HUNCH. Na ita najua Goddy HUNCH si wake peke yake. So guys, before you get to this video, nyamaza kwanza nimalize intro. So guys, before you get into this video, make sure you like this video, comment and share. And subscribe. Remember, it's road to 10k followers. Subscribers. I can't even go on TikTok. It's just followers. Subscribers. Niko fresh barida, niko budaguna. Mbona ukatatu by the way? Because I love my mom. Mbona unampenda azi na alikukata? Alikata, alisama api ambapa menikata. Mbona ajawai kupost? Kwa mtana kupost? Guys, if posting issues was a person, then it would be lucky you have to have your kwa guys, by the way, nasa, mbona anatatu jina, mbona anatatu jina, na godi ajawai hata amjui. Na ni jina yako? Atakama, imagine you chungu yote, uli lipisho ngapi? Ni 5,000, kuna isho. Imagine, guys, 5,000. If I love my man, I can do anything la buwana. Niweza fanya anything for him, because nampenda, sawa. By the way, let me ask you something. What influenced you ndo ukapaga kumini? Kuita tu. Hata jana mbele tuko mnongea naye video call jana. Nikichora sikamba ni mwenye alichora tumongea naye video call. Akaangalia wakati nasikia uchungu ananibembeleza, ananidekeza dekeza. Ya uongo. Kwa nani ulikuwa hapo? Scripted ni wewe. Nini kubembeleza wa scripted? Angalia huyu. Guys, how do you start? Mimi ananipenda sana by the way. Hata sikwambia juzi tuko na yeye kwanza live. Kampa kimoja. Kimoja? Mimi nampenda kimoja to every time to meet. Anampenda hadi kwa barabara eh. So guys, Manza Mombasa, but you see for me kama bestie, siwezi ku advise you tabia. Sasa hata tujui msimamo wako, mara uko na bansi, mara wewe ni lesbian. Mara uko na nani? Oh my god, we're just tired. Kwani sisi ni kaya bae? We are tired of your... Sisi ni kaya bae? We are tired! Tumetoka. Na usi ni gata ya maisha ni yangu. Tumetoka. Lakini shugulika na ayo. Shugulika na yako pia. Shugulika na maisha yako. Guys, this is not good. This is not good. So what? So, unatakaji? At least, nimekupea wiki moja uko merabio kitu. Anani siko rabu? Tuma moja. Wiki moja uko merab. Sawa. Because kama utakuwa merab, mimi tutakuwa sana sana na ndakurabu yenyewe by force by fire. Na sasa shida yako ni nini? Huyu ni mtu wetu, wako, huyu ni wetu. Sasa kama mbona hujaweka yako? Mimi nitaweka. Mbona hujaweka yako? Nataka nimweke sura yake hapa yote. Eka. Tunataka utanini. Alafu kumbuke ngozi yako ni nyeusi, sasa ujue itatokea. Haita reflect like mine. Ita bleach. Antenna bleach. Sibaraka ionekana, nitabitu tu hapa peke yake. So, nana sijui, niko ndapeki kimtu tufanyo nini hapa. Kinaanza kunipo. Nakubwa na mwenye nini, Goddy HUNCH na kunini, unasema nampa kimoja. Kuhu nampa wapi lakini? Mwenye nitaka kumpa. Mbele ama nyuma? Mwenye nitaka kumpa. Nyuma ama mbele? Kwa kuwa te kune. Hebu giuka nene nyuma. Atakama ni mdomo huu. Giuka basi uoneshe mapansi nyuma. Eh? Kwaza mimi nikimshika tu hivi. Eh? Kuna mlamba wapi matako? So guys, hata sisi kuangalisha huki kimtu wala sijui ni kwa nimekuja kutafuta nini. But my bodyguards pale nyuma na wananiambia time imefika ya kwenda. And guys, we are going to kwa hata kujua reason as to why I'm enjoying kitu hapa. Yeah, na bado sijaget next when I rap by the way. Sasa ni kwambia unaona kuandika hita tu. Ilikuwa kwa suit wale ambao wanasema sijui mazombosa sijui ana cloud chase, sijui mazombosa sijui anafanya nini. Yaani ndio mjue ni ukweli na niko serious. Nimechorana tu ambaye iko pale permanent. Sasa hebu nikuulize kitu. Huyu Goddy HUNCH atawahi kupost? Ataitwaambia kama anakupenda? Atani post. Alafu mwe mwambia kwa taarifa kwa ujue hivi.
Goddy Hunch seti hanipendi, ananipenda sana. Shapata hata nichorea nishika nikuwa nishitari nishamwambia. Na vile ume spend pesa kwa huyo kijana. Yeah, because I love him. Mtu anabaiwa mpaka gari, alafu ajawahi hata. Isipokuwa mimi nani mwingine anajua unampenda. Since I naambia mafans wote ambao wanasema mimi na close. Hatujui. Hata mimi seti najua, net I'm just guessing. But it's good meaning to me, so you see what? I'm so happy. So at least, tell me what you're going to do. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go private. Na sababu yeye mwenyewe kuto unaona kama angelikuwa tunalazimisha na forces ambazo unasema sasa hangekuwa na nini angekuwa tayari ashaongea ashaingia online na sema manzo Mombasa mbona unaniingilia hata amenyamaza hata ziona kikucongratulate na ita tu ame ndakutumia message na nitumie mpaka video call na screen record yeah nitumie kesho one sawa guys mimi kwa taratu kujua hivyo because mimi naenda kuweka picha kwa mgongo hapo nitatoboa hivi kama cash mtakuwa mnaona hata kama kengele Anyway guys, it has been awesome. With this, let me call her a queen. It has been an awesome day. I hope you go on. So guys, that marks the end of our video. Before we get into the end of this video, turn off your post notification bell, click the bell. Before that, I'm going to go to the channel and go to Manzi wa Mombasa. Click that bell, by the way, guys, to subscribe to those people's videos.